Tungetaka kumwambia rais wetu, tafadhali wewe umeenda ODM, kwaheri. Mwambieni kwaheri. Kwaheri. Kwaheri ya kuonana. Tafadhali uachie watu ya Mlima Kenya wachague kiongozi wanataka, kwa sababu watu ya Mount Kenya wameumia zaidi kwa serikali ya Uhuru Kenyatta. Na watu ya Mount Kenya, nilisikia ukisema pale Sagana ati ya kwamba waliumia wakati ya Moi. Ni kweli waliumia wakati ya Moi, but they have suffered more under Uhuru Kenyatta than they suffered under Daniel Arap Moi. Na tungetaka tumulize rais, sisi watu ya Mount Kenya tulikukosea na nini? Tulikufanyia nini rais? Tulikupenda, tukakupigia kura vuraku vuraku, kumera kumera, kwa nini ulitugeuka ulipoenda kwa muti ya kitenda mwili? Hapa Thika ulifuta industry ya Humphrey Kariuki, ilikuwa imeajiri watu 1,000. Tangu hiyo factory ifungwe, the exchequer has lost more than 4 billion shillings in taxes. Na tungetaka wakenya wajue, Humphrey Kariuki hakuwa na shida yote KRA. Humphrey Kariuki had a personal problem with brother to Uhuru Kenyatta called Moho Kenyatta. Alitaka kutumia private jet yake Uhuru. Alipokataa, Moho Kenyatta akaamrisha Kemeti na KRA kuangaisha yeye. Rais Kenyatta tulichagua wewe, hatukuchagua ndugu yako Moho Kenyatta. Wewe ndio tulichagua. Na huyu Moho Kenyatta ndio amefungua ofisi pale Gigiri na Nansei Town. It is from there KRA inapangwa kuumiza viongozi. The Commissioner General of KRA John Mboro and the Commissioner of Investigations Edward Karanja, they are working under Nansei Town and Moho Kenyatta to be intimate leaders allied to Deputy President William Ruto. Na tungetaka tuseme, mwezi wa tisa tukichukua serikali, we want a judicial commission of inquiry to inquire into the activities of KRA, how the authority was turned from a body of collecting revenue to a tool to intimidate people politically.